أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنمشكر من يزمونه سبحانه وتعالى vile vile نكم تكيا رحمة أماني بناويتم تكوفم تومي صلى الله عليه وآله وسلم. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulijifunza machache kuhusu Suratul Fil, na tukasema kwamba sura hii, Suratul Fil, ni sura inayozingatiwa pamoja na Suratul Quraysh kuwa ni sura moja, na ndio maana katika Qur'an tunaposoma na hasa tunapokuwa katika sala tunatakiwa tuunganishe baina ya sura mbili hizi. Lakini tunaposoma kisomo cha kawaida katika Qur'an tunaweza kutenganisha baina ya sura mbili hizi. Kwa hivyo katika sala unaposoma Suratul Fil lazima usome pamoja na Suratul Quraysh, kama ambavyo unaposoma Suratul Adh-Dhuha lazima ukusanye na Suratul Sharh, alam nashrah laka sadraka. Haya tulieleza vizuri katika mazungumzo yetu yaliyopita. Kwa hivyo sura hizi mbili zinazingatiwa kuwa ni sura moja, na kutokana na kuwa maudhui zake vile vile zinafanana. Sababu ya kushuka Suratul Fil tumeieleza katika mazungumzo yetu yaliyopita kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa na ammi yake Abu Talib kwamba je, ujumbe huu uliokuja nao umetumwa kwa ajili ya watu wako tu, kwa maana ya Waarabu tu, au watu wa Maka tu, au Makureshi tu, au kwa ajili ya watu wote? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia ammi yake Abu Talib kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu si kwa ajili tu ya Waarabu au Makureshi au watu wa Maka peke yao, bali ametumwa kwa ajili ya watu wote ulimwenguni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataja mweupe na mweusi aliyekuwa katika pande mbalimbali za dunia hii, waliomo katika vilele vya milima, waliomo katika bahari, maeneo yote ya ulimwengu huu ambayo wanaishi binadamu, Mtume amewajibika kwamba awafikishie ujumbe. Lakini vile vile akahimiza kwamba ataifanya kazi hii ya kulingania Uislamu kwa Wafursi na Warumi, ambao yalikuwa ni madola mawili makubwa. Lile likawa ni jambo kubwa sana kwa Makureishi, kwa sababu Wafursi na Warumi yalikuwa ni madola yenye nguvu, yenye uwezo wa kijeshi, uwezo wa kiuchumi, wakaona ni hatari kwa maisha yao. Kwa hivyo likawa ni jambo zito sana kwa Waarabu, na wakasema hivi: qalu inna tabi'a al-huda ma'ak nutakhatafu min ardhina, ikiwa basi tutafata huu uongofu uliokuja nao wewe Muhammad pamoja na wewe,
tutanyakuliwa katika ardhi yetu. Hawa Wafarisi na Warumi hawatotuacha salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliishusha sura hii kuwakumbusha kwamba je, hamkumbuki kisa cha Abraham alipokusudia kudhuru Maka na kuwadhuru watu wake, alipokusudia kuvunja Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil? Je, hamfahamu, hamjui? Je, hujui wewe Muhammad? Je, hujui wewe unayesoma Qur'ani aya hii vipi au namna alivyofanya Mola wako mlezi kwa watu wa ndovu? Kwa hivyo usihofu juu ya uwezo na nguvu za Wafarisi na Warumi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo mkubwa wa kuweza kulinda watu wake na kulinda nyumba yake. Haya ndiyo tuloyaona katika mazungumzo yetu yaliyopita. Na tukasema kisa cha ashabul fil, watu wa ndovu, ni pale ambapo Abraha, ambaye alikuwa ni mtu mweusi kutoka Habash, aliyehamia Yemen akiwa ni mmoja katika wanajeshi waliotumwa na mfalme wa Uhabeshi kwenda Yemen ili kuwalinda Manasara. Manasara wanajirani walokuwa karibu na Yemen, kwa sababu mfalme wa Yemen Dhu Nuwas aliwadhulumu wale Manasara wa pale Najran, wakaenda kushtaki katika utawala wa Kirumi. Walipokwenda kushtaki kule, ule utawala wa Kirumi ukamuagiza mfalme wa Uhabeshi kwamba aende yeye akawaokoe, kwa sababu Urumi ni mbali, Roma ni mbali. Kwa hivyo wakatoka kundi la jeshi kwenda maeneo ya Yemen ili kuwanusuru Manasara wa Najirani. Na Ariyat alikuwa ndio kiongozi wa jeshi lile la Habash. Na katika jeshi lile Abraha alikuwepo vile vile akiwa ni mwanajeshi, lakini baada ya kumshinda Dhu Nuwas, Abraha alisimama na kupambana dhidi ya kiongozi wake ambaye ni Ariyat, na akamwangusha na yeye akawa ndio mtawala wa Yemen. Likawa ni jambo kubwa sana kwa mfalme wa Uhabeshi. Lakini Abraha akarudi chini, akaonyesha unyenyekevu na utii wake kwa mfalme wa Uhabeshi, akapewa nafasi yeye na akajenga kanisa kubwa sana kumridhisha na kuonyesha heshima kwa yule mfalme wa Uhabeshi. Katika sura kama hiyo, wale Waarabu waliokuwa katika ardhi ya Yemen wakawa wakifanya vitimbi dhidi ya lile kanisa kubwa alolijenga Abraha katika nchi ya Yemen. Kwa hivyo wakafanya vitimbi, panasemwa kwamba walikuwa wakichafua usiku, wakitia najisi, na wengine wanasema paliwashwa moto usiku kuchoma lile kanisa. Ilimradi Abraha aliingiwa na kero kiasi cha kuhamaki na kuamua kwamba sasa yeye atakusudia hiyo nyumba inayotukuzwa na Waarabu iliyokuwa katika mji wa Makka. Ndipo alipotoka yeye Abraha na kundi la jeshi wakiwa na tembo. Mufasiruna anasema kwamba alikuwa ni tembo mmoja tu. Kwa hiyo wakatoka naye wakaenda mpaka katika mji wa Makka na wakadhamiria kuvunja Al-Kaaba. Kisa kinasema kwamba kabla ya Abraha kuvunja Al-Kaaba, aliomba aletewe yule mtawala na mtu ambaye anasimamia hili jengo tukufu Al-Kaaba, jengo linalotukuzwa na Waarabu. Abdul Muttalib akaitwa. Abdul Muttalib alipoitwa, Abraha kwa kumuona kwamba ni kiongozi wa Makureish, alifanya heshima, akashuka katika mnyama wake, wakakaa wote chini, akaanza kuzungumza naye akiwa na mkalimani wake. Riwaya zinasema kwamba alimwambia mkalimani wake amuulize Abdul Muttalib, ma hajatuka, wewe unahitajia nini sasa baada ya sisi kuja kwamba tunataka kuvamia katika mji wako na kuvunja Al-Kaaba? Qala Abdul Muttalib akasema hivi, ana rabbul ibili, akasema hivi, nahabta ibili, umepora wewe ngamia wangu, famurhum biraddiha alayya, waamrishe hawa wanajeshi wako wanirejeshe hao ngamia wangu.
Abraha akashangazwa sana na kauli hii ya Abdul Muttalib, na akasema kwamba heiba na shakhsia yote niliyoiona kwako na heshima yote nilokupatia yote imetoweka, imeshuka, kwa sababu matarajio yangu hayakuwa ni kukuona wewe unadai ngamia badala ya kudai hili jengo ambalo ndio heshima kwako na heshima ya wazazi wako, ndio heshima ya familia yako, ndio heshima ya Waarabu. Kwa hivyo hiyo ndio ramzo, ndio simbo ya kwamba hawa Waarabu wana utu, wana heshima, wanakubalika kwa sababu wana Al-Kaaba. Lakini wewe hujadai Al-Kaaba, unadai wanyama wako. Kwa hivyo hadithi inasema hivi, au mapokezi yanasema hivi: fandahasha Abraha wa qala limutarjimihi, akashangazwa sana Abraha akasema kumwambia mkalimani wake, qul lahu mwambie innahu ihtalla makanan fi qalbi hina raaitu, alikuwa na nafasi kubwa na heshima katika moyo wangu, katika kifua changu, heiba kubwa niloiona kwake pindi nilipomtazama huyo. Mwambie namna hiyo. Wal ana qad saqata min aini, lakini sasa hivi nimeporomosha ile heshima yote. Kwa nini? Anamwambia, anta tatahaddatha an ibilika wala tadhkuru al-Kaaba, wewe unazungumza kuhusu ngamia wako na wala huzungumzi kuhusu al-Kaaba. Kisha akamwambia, wa hiya sharafuka wa sharafu ajdadika, ili hali al-Kaaba ndio heshima yako na ndio heshima ya wazee wako waliotangulia. Yani wewe una heshima hiyo uliokuwa nayo kwa sababu ya al-Kaaba, unajinasibisha na Ibrahim na Ismail, na heshima ya watu wa Maka inatokana na al-Kaaba. Wewe ni kiongozi wa umma huu wa watu wa Makka, lakini madai yako yanakuwa ni ngamia wako na wala si al-Kaaba. Kwa hivyo ile heshima yangu kwako tayari imeshuka. Wa ana qadamtu lihadmiha, ili hali mimi nimekuja kwa ajili ya kuvunja ya al-Kaaba. Abdul Muttalib akamjibu Abraha kwa kusema, ana rabbul ibli, mimi ndiyo mlezi mmiliki wa hawa ngamia. Walilbeiti rabbun yahmihi, na hii nyumba unaotaka kuivunja ina mola wake mlezi anayeilinda. Maneno haya ni maarufu sana ya Abdul Muttalib, na tabaan yanatufunza kwamba Abdul Muttalib na familia ya mtume yote kwa ujumla, lam tunajisuhu aljahiliyatu bianjasiha, hawakuwa katika shirki ya aina yoyote. Walikuwa katika millatu Ibrahima hanifan, walikuwa katika mila na desturi za Ibrahimu alayhi salam. Hawakuwa katika tabia ya kuabudu masanamu kama walivyokuwa nayo Waarabu wengine. Hivi ndivyo tunavyoamini sisi Waislamu kwa ujumla. Kwa hivyo kizazi cha mtume kuanzia baba yake Abdullah kwenda kwa babu yake Abdul Muttalib kwenda mpaka kwa Ismaili alayhi salam, hawakuwahi kuwa na shirk. Taraku sifaha falam yusibhum arun, ni watu walioacha machafu yakiwemo shirk. Kwa hivyo hawakukumbwa wala hawakupatwa na aibu yoyote ile. Kwa hivyo ni kizazi kitakatifu, ni kizazi kisafi, na huyu Abdul Muttalib alikuwa na imani ya hali ya juu, kwa sababu alifikia hadhi ya kuamini fika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima atainusuru na kuihami nyumba yake. Hii ni imani ya hali ya juu. Kwa hivyo majibu yake kwa Abraha ni kwamba walilbeiti rabbuni yahmihi, maneno ambayo yataandikwa kwa wino wa dhahabu ila yaumil qiyama. Walilbeiti rabbun yahmihi, na nyumba hii ambayo unakuja kuivunja wewe Abraha ina mola mlezi atakayeilinda. Mimi madhali siwezi, sina jeshi la kuweza kuhami nyumba hii, basi nimemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abraha aliyachukulia kuwa ni maneno ya mtu mnyonge asiyekuwa na mawazo, hawezi kulinda jambo lake, hawezi kulinda heshima yake. Lakini hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kulinda ile nyumba yake, na ikashuka sura hii kama tunavyoiona, Suratul Fil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii Suratul Fil anamwambia mtume na kuambia vile vile wale makufari wa Quraysh
waliomtishia mtume nguvu za Warumi na nguvu za Wafursi, kwamba hili jambo lake la kuleta mabadiliko ya kiimani, ya kiitikadi, mabadiliko ya kimaisha kwa ujumla, mtume anataka kulitangaza kwa walimwengu wote. Waarabu wakamwambia kuna hatari. Hatari yenyewe ni kwamba madola makubwa haya ya Kifursi na ya Kirumi, haya madola mawili makubwa hayatokuachia, lakini si hivyo tu, utatuchonjea sisi, mutakhatafu min ardhina, tutapokonywa sisi, tutanyakuliwa sisi katika ardhi yetu, tutanyang'anywa zile rasilimali zetu, tutadhulumiwa sisi, hatutoachwa katika hali ya amani kwa webe kuwatangazia jambo lako hili. Manake ni kuambia msidhulumu, ni kuambia mumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuambia kuabudu moto na kuabudu masanamu ni jambo la batil. Kwa hivyo wewe Muhammad, inatosha tu sisi na wewe tupambane hapa, utukataze itikadi yetu, lakini kufikia kuwaambia watu wa Fursi na Warumi, hili litatuletea hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je hufahamu, hujui namna alivyofanya Mola wako mlezi kwa watu wa ndovu? Hufahamu hilo? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je hakuvifanya vitimbi vyao ni katika upotevu? Katika upotevu, vikapotea, havikuwa na direction, havikuweza kuleta athari. Vile vitimbi dhidi ya Al-Kaaba, vile vitimbi vilivyowafanya wao wajipange na majeshi yao waivunje Al-Kaaba, Al-Kaaba ambayo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je havikupotea bila kufikia malengo? Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, adui akiwa na nguvu, ana nguvu za kijeshi, ana nguvu za hila na makri, vitimbi vya kuweza kutumika dhidi ya haki na dhidi ya Waislamu. Kama Waislamu watakuwa na Mwenyezi Mungu, basi yoyote atakayekuwa atashindwa. Na tumeona kwamba Waislamu wakati huo ambaye ni Abdul Muttalib na familia yake, namna walivyokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli ya Abdul Muttalib, walilbeiti rabbun yahmihi, na nyumba hii ina Mola mlezi anayeilinda, ni ishara ya imani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza alikuwa na imani madhubuti kwamba Mungu yupo, lakini alikuwa na imani kwamba Mungu hawezi kumtupa. Kwa hivyo umma wa Kiislamu, vyovyote utakavyokuwa, hata kama ukiwa ni dhaifu wachache, lakini imani yao kwa Mungu ni kubwa, wakamtanguliza Mwenyezi Mungu, dola yoyote ile itakayosimama dhidi yao na kwa kutumia vitimbi vyovyote vile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwahami watu wake. Intansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru kwa sababu wako naye. Kwa hivyo alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je hakuvifanya vitimbi vyao ni katika upotevu? Maanake vile vitimbi ni vyenye kupotea, havikuweza kufikia yale malengo aliyokusudia. Kwa hivyo ile azma yao iliishia njiani, haikufikia katika malengo. Namna gani? Wa arsala alaihim tayran ababil, na akawatumia ndege katika makundi makundi. Kwa hivyo kuna ndege waliokuja, ndege waliokuja wamebeba mawe madogo tu ambao hawalingani na tembo, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majeshi yake ni ya aina mbalimbali. Vyovyote utakavyokusanya majeshi yako, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kutuma virusi tu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida, vikawa ni jeshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani ndivyo inavyozungumza kwamba Mungu ana majeshi ya aina nyingi. Kuna majeshi yasiyoonekana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upepo unaweza ukawa ni jeshi la Mwenyezi Mungu. Virusi vinaweza vikawa ni jeshi la Mwenyezi Mungu. Bakteria wanaweza kuwa ni jeshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo malaika vile vile
wanaweza kuwa ni jeshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi ya aina mbalimbali. Kwa hivyo wa arsala alaihim tayran ababil, na akawatumia nani? Abrahana watu wake, tayran ababil, ndege katika makundi makundi, kwenda kupambana nao. Tarmihim, wakiwarushia, bihijaratin min sijilin, wakiwarushia mawe yaliyotengenezwa kwa udongo, bihijaratin min sijil, udongo mkavu. Kwa hivyo walirusha mawe, na mawe yenyewe bila shaka yatakuwa madogo sana, kwa sababu ndege wenyewe ni wadogo. Kwa hivyo ilikuwa ni vijimawe vimawe vidogo ambavyo vimetengenezwa kwa udongo mkavu. Wakawa wakividondosha, vikigonga katika utosi wa jeshi la Abraha, na vikitoka katika sehemu ya haja kubwa. Kwa hivyo hii ndio hali iliyotokea, na hizo ndio risasi alizoziandaa Mwenyezi Mungu dhidi ya jeshi la Abraham. Abraham mwenyewe vile vile alipatwa na hilo, lakini hakufa katika mji wa Maka. Aliondoshwa pale na kusafirishwa akiwa mgonjwa mpaka kufa katika nchi yake au katika ardhi yake, ardhi ya Yemen. Kwa hivyo tarmihim bihijaratin min sijilin, ndege wale wanawarushia mawe yanayotokana na udongo mkavu. Faja'alahum ka'asfin ma'kulin, yale mawe yakawafanya wale wanajeshi, ka'asfin ma'kulin, kama vile majani yaliyoliwa, yaliyotafuna tafunwa, namna ambavyo waliharibika miili yao kutokana na mawe yale. Kwa hivyo vile vita vikakomea hapo, na Waislamu au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuhami nyumba yake tukufu. Sasa huu ni mfano wa kisa cha kihistoria. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika suratul Fil kwa lengo la kuwaonesha watu kwamba anaweza. Kwa hivyo je, hamkumbuki, hamjui alichokifanya? Kwa hivyo hakuna haja ya kuhofu, bali Muislamu anatakiwa ahofie pale anapokuwa hana imani, yani hajamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama atamtanguliza Mwenyezi Mungu, hakuna haja ya hofu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishayafanya kama hayo, na anaweza kuyafanya vile vile kwa adui yoyote yule wa Uislamu. Kwa hivyo huu ni ukumbusho. Lakini kama tulivyosema awali kwamba moja katika mambo yalotokea katika mwaka huu wa tukio hili la ndovu ni kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa suala ni kwamba je, kuzaliwa kwa Mtume kumekuwa ni kutukufu kwa sababu ya tukio hili, au tukio hili lina utukufu ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka huo huo akazaliwa bwana Mtume? Taban panaelezwa kwamba moja katika sharaf na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wa ali, na katika ishara za utukufu wake ni hili tukio, kwamba Mtume alipozaliwa sallallahu alaihi wa ali wasallam palitokea matukio mbalimbali, matukio mengi yalitokea. Kule Fursi, kwa Fursi kuna mambo yalotokea, kuna moto ambao miaka nenda rudi ulikuwa umewaka, moto ule hauzimiki, lakini kwa kuzaliwa Mtume moto ule ulizimika. Na haukuzimika tu kwa sababu ulizimika, bali ilikuwa moto ule ni ishara, ni ramzi, ni simbo ya ibada za watu wa Kifursi, kwa sababu Wafursi walikuwa ni watu wenye kuabudu moto, al-Majusi. Kwa hivyo walikuwa wakifanya shirki, na shirki yenyewe ni kuabudu moto. Kwa hivyo kule kuzimika kwa moto ule ni kuashiria kwamba umekuja muda wa ukombozi, ukombozi wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo Muhammad huyu atakuja kutangaza tauhidi, na tauhidi ni kinyume cha shirki. Kwa hivyo shirki zote zitazimika, zitatoweka, na amekuja na mfumo liyudhihirahu ala dini kulli, mfumo ambao ataudhihirisha dhidi na juu ya mifumo mingine yote. Kwa hivyo moto wa Fursi ulizimika kwa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuonesha kwamba sasa nuru ya tauhidi
itaenea na isiyokuwa tauhidi sasa itatoweka. Kwa hivyo na kuzimika kwa moto ni kuonyesha kuterereka kwa dola, dola ya Kirumi, ya Kifursi, dola ambayo ilikuwa imejitengemeza katika akida, katika itikadi ile. Lakini tumeona kwamba vile vile kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dola ya Kirumi vile vile ilianguka. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulikuwa ni ishara ya ukombozi. Ukombozi kutokana na mfumo batili, ukombozi kutokana na itikadi batili. Lakini vile vile ilikuwa ni nafasi ya kutangaza nguvu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu, ile serikali ya Mungu, kwamba serikali itakayotawala ni serikali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kule kushindwa kwa Abraha, na Abraha hakuwa mtu mdogo kama tulivyoona. Abraha alitumwa, alikuwa ni mwanajeshi kama tulivyosema, katika jeshi la Ariati. Na Ariati mwenyewe alikuwa ametumwa na mfalme wa Habash kuwatetea Manasara. Na Manasara wenyewe waliodhulumiwa walikwenda kushtaki katika dola ya Kirumi. Kwa hivyo dola ya Kirumi ndiyo ilikuwa ikipambana na Al-Kaaba, kwa lugha nyingine indirect, kwa namna ambayo sio mubashara, sio ya moja kwa moja, kwa sababu huyo Abraha alikuwa ni wakala, wakala wa dola ya Kirumi kupitia kwa mfalme wa Uhabeshi. Kwa hivyo kuangamia kwa Abraha na jeshi lake ilikuwa inaonyesha vile vile kuangamia kwa Urumi. Na mwaka aliozaliwa Mtume kuwa ni mwaka ule ni kuonyesha ile ishara ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na yule atakayekuja kutangaza ule utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuifahamu Suratul Fil kwa sura hiyo, kwamba si kisa tu cha kuangamizwa watu wa ndovu au watu wa tembo, lakini ilikuwa ni ishara ya kuzaliwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni ishara ya ushindi, ushindi wa haki dhidi ya batil. Ni ishara ya kwamba atakayesimama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru, atamlinda katika jambo lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala 'alayhim tayran ababil, tarmihim bihijaratin min sijjilin, faja'alahum ka'asfin ma'kulin, sadaqallahu al-'aliyyul 'azhim, nas'alullaha al-'auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda. Ndugu zangu, tumemaliza Suratul Fil, lakini kabla hatujamaliza kipindi chetu cha leo, tutatoa utangulizi katika sura inayofuata, nayo ni suratu al-Humaza. Suratul Humaza ndio sura inayofuata baada ya Suratul Fil. Na kama tulivyosema kwamba leo tutatoa utangulizi tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura, Suratul Humaza, anasema wailu likulli humazatil lumaza. Insha Allah leo tutaona fadhila za sura hii, na ikiwezekana sababu ya kushuka kwa sura hii, kisha katika kipindi chetu kijacho tutaianza sura hii kikamilifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatil lumaza alladhi jama'a malan wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahil muqada allati tattali'u 'ala al af'ida allati tattali'u 'ala al af'ida innaha 'alayhim mu'sada fi 'amadin mumaddada sadaqallahu al 'aliyyul 'azim. Sura hii inazungumza juu ya watu wenye tabia ya kusengenya na kuwasema wengine vibaya. Hili si jambo dogo kwa hakika kama tutakavyoona. Lakini sura hii ilishuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wa ali kufanyiwa hilo. Baada ya Mtume kusemwa vibaya, kusengenywa, na mufassiruna wanasema kwamba aliyefanya kitendo hicho dhidi ya Mtume ni bwana mmoja akiitwa Al-Akhnasu ibn Shuraik. Al-Akhnasu ibn Shuraik
ndiye aliyefanya kazi hiyo. Lakini wengine katika mufasiruna wanasema hapana, aliyefanya hilo ni Umayyah ibn Khalaf. Umayyah ibn Khalaf anafahamika bwana huyu alikuwa miongoni mwa maadui wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Umayyah ndio yule ambaye alikuwa akimiliki Bilal, Bilal ibn Rabah, na ambaye alimuadhibu sana Bilali kwa kule kukubali kwake Uislamu na kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo pamesemwa vile vile sura hii imeshuka juu ya kitendo cha Umayyah ibn Khalaf dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mtu wa tatu aliotajwa kuwa sura hii imemshukia ni Al-As ibn Wa'il. Al-As ibn Wa'il ni mmoja vile vile katika watu waovu tumewaona huku nyuma katika sura zilizopita waliokuwa wakimkera bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-As ibn Wa'il ni yule aliyeshukiwa na sura ile, Suratul Kauthar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia inna shani'aka huwa al-abtar, alipomwambia mtume kwamba yule mwenye kukubughudhi ndiye amekatikiwa na kizazi, alikuwa ni Al-As ibn Wa'il kwa sababu alimtukana mtume na kumtusi kumuita yeye ni abtar, amekatikiwa kizazi. Kwa hivyo mmoja katika watu watatu hawa ndiye aliyetajwa kwamba ameshukiwa na sura hii, Suratul Hamzi au Al-Humaza, sura ambayo inaashiria kukemea tabia mbaya ya kusengenya na kusema watu wengine vibaya. Sura hii kama ilivyokuwa sura nyingine ina fadhila nyingi. Pamepokelewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maneno yasemayo, man qaraa suratal humaza, mwenye kusoma sura hii suratal humaza, utiya minal ajri 10 hasanatin, atapewa katika ujira mara 10 biadadi man istahzaa bi Muhammadin wa ashabihi, kwa idadi ya kila mwenye kumfanyia istihzaa mtume na masahaba zake. Yani wale walomfanyia istihzaa mtume na masahaba zake, mmoja, mtu mmoja tu akimfanyia mtume istihzaa, basi mara 10 ya istihzaa zile utapewa thawabu wewe unayesoma sura hii. Kwa hivyo pakiwepo watu 100 wamemfanyia au wanamfanyia mtume istihzaa, ikisha wewe ukasoma sura hii, basi wewe katika kila mmoja miongoni mwa wale 100, katika kila istihzaa aloifanya, wewe utalipwa ujira mara 10. Kwa hivyo kama ni watu 100 wamefanya mara 100 istihzaa, wewe utapewa 100 mara 10 thawabu za kusoma sura hii, Suratul Al-Humaza. Na mara nyingi tunasema kwamba makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mujarradi wa kusoma tu, bali ni kusoma ukatekeleza yaliyomo katika sura hii. Kwa mfano utaona kwamba sura hii inakemea usengenyaji, inakemea kuwasema vibaya watu. Kwa hivyo maana yake ni kwamba utakaposoma sura hii ukajifunza, ukawa ni mwanafunzi wa sura hii, ukashikamana na mafunzo ya sura hii, utapata haya yaliyosemwa na Mtume sallallahu alayhi wa ali katika fadhila za sura hii. Lakini Imam Sadiq alayhi afdhalu salatu wassalamu anasema, man qaraa waylun likulli humazatin lumaza, mwenye kuisoma sura hii waylun likulli humazatin lumaza fi faridatin min faraidhihi, katika sala yoyote ile ya faradhi atakayoisali katika faradhi zake, nafata anhu alfaqru au nufiyat anhu alfaqru, sura hii nafata anhu alfaqra, itamuondoshea umaskini, wajalabat alayhi arrizqa, na itamvutia, itamletea rizq, watadfa anhu mitatasu'i, na itamuondoshea kifo kibaya. Hadithi ya Imam Sadiq inasema, man qaraa waylun likulli humazatin fi faridatin min faraidhihi nafata anhu alfaqra wajalabat alayhi arrizqa
watadfa anhu mitata su'i. Mwenye kuisoma sura hii katika faradhi zake, sala za faradhi, sura hii itamuondoshea umaskini na itamletea riziki, lakini itamuondoshea kifo, kifo kibaya. Kifo kibaya, taban kifo kibaya kama vile kuungua, kama vile kuzama maji na namna yake. Kwa maana ya kwamba kifo ambacho kinahuzunisha, kifo ambacho kina maumivu makali zaidi. Kifo kama vile kunyongwa kwa mfano. Kifo kama vile kuchinjwa. Hivi vyote ni vifo vibaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atamuepushia kifo kibaya. Kwa hivyo atakufa kifo ambacho hakina mateso, sio kifo kibaya. Kwa binadamu wote watakufa, lakini kuna namna ya kifo ambayo inasikitisha zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuepusha na kifo cha sampuli hiyo. Haya ni maneno ya al-Imam as-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa hivyo sura hii kama tulivyosema imeshuka kwa watu wale, lakini vile vile kuna Al-Walid ibn al-Mughira, mmoja katika maadui za Mtume sallallahu alayhi wa ali, pamesemwa vile vile yeye ndio alokuwa akimsengenya Mtume na akimtukana na akimfanyia istihizae. Kwa hivyo yeye vile vile akawa anakemewa katika sura hii, kama ambavyo yoyote yule atakayefanya kitendo chochote mfano wa vitendo hivi anakemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaonywa kwa sura hii. Mwenyezi Mungu anasema hivi: wailul likulli humazatil lumaza, ole wake kila msingiziaji msengenyaji, mtu anayesingizia wengine mambo ambayo hawakufanya. Lakini vile vile na yule mtu anayesengenya, kwa maana ya kuwasema watu vibaya, ole wake. Na neno wailun, kama tulivyosema mara nyingi, lina maana ya ole, yani neno la kuonya. Lakini vile vile lina maana kama ilivyosemwa katika tafsiri mbalimbali mbali, ikiwemo tafsiri ya Durrul Manthuri ya Suyuti na tafsiri nyingine, kwamba wailun ni sehemu maalumu motoni. Kwa hivyo tunaposema wailun likulli humazatin humaza, tunaposema wailun likulli humazatin lumaza, ole wa kila mwenye kusingizia, hatukusudii ole kuonya, bali tunakusudia sehemu ile maalumu katika moto ni sehemu maalumu kwa ajili ya yule kwanza msingiziaji, alumaza mwenye kusengenya. Kwa hiyo al-lamz ni kule kusengenya na al-hamzi ni kule kusingizia. Haya ni maelezo ambayo yametajwa katika Qur'an. Sima. Samahani kidogo. Tasimama hapo. Afwan. Kwa hivyo anayeonywa hapa sio Al-Walid ibn al-Mughira au wengine walotajwa, bali ni yeye na kila atakayefanya kitendo hicho. Sawa sawa kitendo hicho cha kusengenya umekifanya kwa Mtume au kwa binadamu mwingine yoyote yule. Kwa hivyo wailul likulli humazatil lumaza, ole au ile sehemu maalumu katika moto ni kwa ajili ya yule mwenye kusingizia wenzake mambo na mwenye kusengenya wenzake. Na Sheikh Makari Mushirazi anasema maksudiwa hapa ni kila mwenye kufanyia wenzake istihizai. Anasema wayuibuhum, na kuwatia dosari, kuwatia kasoro wenzake. Wayagtabuhum, na anawasengenya. Wayatanu bihim, na anawatusi. Yatanu bihim, anawatusi au anawasema vibaya. Bilisanihi, kwa ulimi wake, au harakatihi, au kwa ishara yoyote ile, au biyadihi, au kwa mkono, au ainehi, au kwa macho, au hajibeihi, au kwa sehemu hizi za kope ya macho ya binadamu. Kwa maana ya kwamba ukionyesha ishara yoyote ile mbaya ya kusengenya,
kwa kiungo chochote katika viungo vyako vya mwili, unaingia katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewazungumza katika sura hii pindi aliposema wailul likulli humazatil lumaza, ole wao wale wenye kila mwenye kusingizia wenzake na mwenye kusengenya. Nasalullah alauna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yarda innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.